can send me higher. Na naomba abantu bami ntumbia mure. Ntegete monte gerere bya. Naende ekermogo ntegera ntegete mbe kebi ntuburunge. Inche no mujumbe oda great north ali Nairobi. Boigo entaitu kwana again tigetangan maite ngoro bobesana. Allow me to say this first in Kisi. Ngoro bobesana ekero to wanza kotenga ase embera yomugaka gongera. Tegerera. Bali mwale tuwa tegerera. Inde prepared. Na boigo, ntake tuko teba, ebi nto bibere bienge ncho. Na weni nje, na enda mungu kura wake, liyo yuwa ni mungu wake. Na bongo seheraba, nto iskabo bipi. Acha richiri mwae tumia tana unkurueli bweye emo. Igobono tegerera. I want just to put it straight. Kwamba, nimesikia hii habari. Kwamba, mheshimiwa deputy president yuko hapa, mheshimiwa prime minister yuko hapa. Na kuna narrative ya dynasty. Kenya hii. Ndugu yangu Gashagu amesema hapa vizuri sana. Kwamba MCAs waliongwa na milioni mbili. Kwani sisi wabunge tunaongwa na milioni saba kwa car grant. Si tunapewa milioni saba na tunakula mshahara wa milioni moja. Sasa wacha hii porocho ndogo ndogo. Kuambia watu kwamba MCAs wacha hiyo biashara. Wacha. Hiyo biashara wacha kabisa. Kitu ya pili. Na mnisikize vizuri. Kitu ya pili. Hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongeza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24. Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee mkale kwa miaka 10. Hapana. Biashara kama hiyo hatuwezi. Ni wangapi wanasema hatutaki hiyo biashara? Sawa, asante. Great. Asante. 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 Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Ruto, the deputy president, uwezi tembea hapa Kisii. Osoro kaa, hiyo ni ndogo bana. Osoro kaa. Kaa Osoro. Kaa chini. Kaa chini. Kaa, hiyo biashara naijua mzuri bana. Wewe wacha. Kaa chini. Bwana deputy president. Bwana deputy president. Uwezi kuja Kisii. Sisi kama wa Kisii hatuwezi kuwa kwamba watu ambao unatembea nao, it's not our face. Unatembea na wezi, wash. Hawa watu ndio unatembea na wao around. Unataka tufanya nini? Kwa hivyo tunaomba. Nataka niseme. Hakuna vile. Ni wangapi wanasema niendelee? Sasa asante. Nataka nimalize nikisema kwamba sisi kama jamii ya Omogusi, naomba bwana deputy president, sisi wakati wewe ulikuwa ODM pamoja na baba, mlikuwa watu wawili pamoja,
watu wetu wa Kisii wengi waliuawa kule Rift Valley. Omba msamaha hapa sasa. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. Wewe wacha. Kwa hivyo nataka kusema hii biashara Check. Hello, hello, hello. Ebu nyote muli. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Tafadhali tuketi, tuketi. Tafadhali tuketi. Tafadhali tuketi. Tafadhali tuketi, please. Tutulie kwenye viti. Tafadhali muketi. Tafadhali tuketi, tuketi. Abantu bami ndole ikaranse. Komoranje ikaransa. Ikaransa. Halo. Abakusiba binto yono yono gavana yono jamsiongwa okwana obwana bwasoira I've taken over now mugwete abakusies mwaika I've taken over the program igota ke tomokire kiri mwenzi pi I have taken over this program. Everybody sit down. I have taken over this program. Sit down.